So my guys, as you can see, God is good all the time and all the time. Acha nimpigie simu because alikuwa ameniambia nikifika hii area. So I'm still waiting. Tusipite. Hello? Yes, how are you, sir? I'm good, sir. Yes, this is Senior Dave calling you. Yes, Senior Dave, how are you? I'm good. Yes, how can I help you? Oh, ni mimi tulikuwa tumeongea na wewe. Yeah. Ukaniambia nikuja loud 5:30 hapo na naona ni kama imesimama. Are you the guy we talked with yesterday? Yes. Are you the guy I was talking with yesterday? Eh. Okay. Uh-huh. Where are you right now? Nilikuwa naomba unieleze ni wapi hasoa. Because hii nikiangalia niko pahali sielewi vizuri. I think ni hii area tu yako. Okay, my office is at where are you right now? My office is at are you at Imani Tower? So niulizia wapi haswa? Where are you? Just come kuja mbele kidogo alafu opposite Amazon Club. Nikuja wapi? Imani Towers, kuna ghorofa iko hapa inaitwa Imani Towers, then you'll find me there. I'm just waiting for you by the way. Imani Towers, eh? Imani Towers. Okay, wacha niulizie hapa ni wapi. Just drive to Imani Towers and you'll find me there. Okay, sawa. Yeah. Okay, just be along the way because nimekuja na gari. So, juli niambie nikuja na gari. Hey, just come. Okay. Okay, I'm waiting. Sema Imani Towers, so itabidi, guys, eh? Yes, so tabidi na mtu ananisimamisha hapa. I think ni fun, sidio? Yes. So guys, wacha nisalimie fun, then ndio tuweze kuelezewa njia iko wapi. Yes, my guys, tumeweza kufika. Kuna venye kulikuwa na inconveniences, hawakuwa naelewa client ya kudumu gani. But sasa nikiangalia naona hata naona watu wanatoka pale. So ni kama walikuwa wamefunga wakafungua. Yes, kwa sababu nikipigia daktari mkubwa aliniambia ningoje dakika 10. Ikabidi tugoje, even tumengoja like 1 hour. Doro. Yeah. Nistaki uanze kunigeuka. Jue ni mtu ambaye tunaendanga pahali unanigeuka. Please. Please. Unaongea maneno yenye unafanya vile unafanyanga. Please. Sasa tufanye hivi. Nistaki tu. Acha tu agree hapa. Tumekuja tukisumbuana hata kabla tufike hapa. Mimi nataka tufanye kitu moja. Tuingie hapo. Na mimi hata si lazima niingie. Unaona? Wewe uende uchukue mgonjwa wako. Tupeleke studio. Nitamfanyia kila kitu hapo. Jui mambo uanga yembatani na hapa hospital. Unaona? Umenielewa? Na usianze kufanya vituko zako za kugeuka juu na kuambianga wacha kufanya hivi, unaanza kufanya vituko zako. Unaelewa? Nimekwambia leo usiongei sana. Nimesimamiwa. Sawa. Wewe enda chukua mgonjwa wako. Sawa. Okay, tufanya hivi. Lazima tuende hapa kwa sababu lazima pia usaini. Yeah. Ya kwamba ni wewe umesema tumtoe wapi? Ni wewe ulimpeleka? Si ndio umesema tumtoe? Sio mimi nilimpeleka, ni wao walimpeleka. Ndio wewe umesema tumtoe hapo. Sawa. Chukua huyo mtu. Sawa. Yes, asipote. Asipote. Doro, usijaribu kuhepa hepa. Potea kwani wewe ndio ulinileta hapa? Sijaribu. Ndio umenileta ama mimi umenipigia simu nikajileta? Sawa. Niambia nisipotee wewe. Umenipigia simu ama umekuja kunitafuta? Tafadhali kusema nini? Yes, vipi? Daktari yuko hapo. Ako kwa. Twende, twende. Yes, doctor. Yes, sir. How are you? Salamu. That's good. Jambo. Karibu, karibu ndio kwa doctor, eh? Yes, hapa ndio kwa daktari. Salamu sana, safi. Yes. Yes, karibuni. Yeah, mimi nimeweza kufika. Sijui kama tuketi ama tusimame. Nasimama. Mama mnataka nisimame. Naona mnanidharau. Director, uliweka right?
Yes, karibuni. Doctor. Asante. Acha nikuweke mic. At least mimi niko na sauti kubwa. Yes. Ni mimi nimekuwa nikikuja hapa. Yes. Kila kukikucha. At least tuweze kusuluhisha maneno ya ule kijana. Yeah. At least tugeomba usiogope sana. Ndio ni administration police wa hii area. Ndio naona leo mmekuja hadi na ofisa. Na kuna mwenzake hapa. Yes. Yes. Mm. Kwa sababu kuna maneno ambayo tunataka tuielewe leo. Mm. At least pia kutuambia maneno yako umefikisha wapi. Yeah. Yes. Yeah, mgonjwa yuko? Mm. I think nilikuja nikamwona another day. Mgonjwa yuko kwa ndani. Mm-hmm. We are still managing him. Mm-hmm. Mm. So far tumejaribu kumanage that infection part of him. Mm-hmm. Mm, he's recuperating. Mm-hmm. But we still have a problem. Mm-hmm. Mm, mahali shida iko ni mm-hmm. ile mahali tu niliwaelezea last time. The result that I showed you last time. Mm-hmm. It was about the kidney issue. Mm-hmm. Yeah. Yeah. From our side, mm-hmm. okay, we've managed, but they have you any samples? Some doctors, mm-hmm. tumekuja tukajaribu tena kureview. Mm-hmm. Tumefanya another test. Mm-hmm. Kureview to be sure about the first test that we did. Mm-hmm. We wanted to be sure about everything. Yes. Yeah. And the other day, nilu explain about the left kidney mm-hmm. na right kidney. Mm-hmm. Tukapata kuwa the left kidney ni ilikuwa iko na issue. True. The right kidney mm-hmm. ilikuwa ina fail. Si mna understand venye nilielezea the other day? Yes, kidney failure. Yeah, tulikuwa na kidney failure na hiyo ndio ilikuwa inamweka into that pain, eh? True. So we've been managing the pain, we've treated him. Mm-hmm. We've managed that pain, eh? Mm-hmm. So far saizi hayuko into that pain. Mm-hmm. But at some time unapata hiyo pain ina recur tena inarudi. So inabidi tuna manage. Yes. But then I tried to reach out, was it the other day? Ni kijaribu kuelezana venye tunaweza handle that issue ya kidney. Mm-hmm. Na you remember the other day I sent you the family and see if kama tunaweza pata the donor. Yes. But after the review tumekuja tena tukapata something very questionable. Mm-hmm. Tumefanya hii review, this is a second review. So remember the first one. Yes. This is a second review. Mm-hmm. Unapata hii kidney yenye ilikuwa missing. Mm-hmm. From far, unapata tena ni kama inataka kuonekana. Lakini, when we try, yeah, when we try to enlarge, mm-hmm. unapata tena, ina disappear. So, it's not that visual. Haionekani vizuri venye inaitajika. Mm-hmm. So, doctors wenye tulika nao, tukaangalia, mm-hmm. Tukaresolve, tukaona kuwa, there's something questionable. True. We are not sure about this kidney. So, ikapatikana tena? Ikakuja ni kama inaonekana. Naona, ilikuja ikakuwa tena ni kama inaonekana. Mm-hmm. Alafu tena, after then another review tena tukona tena ni kama ina disappear. So, we are wondering what's not happening from this imaging. Mm-hmm. I have involved even another ultrasound doctor who came here yesterday. Tukajaribu tena kupitia. So, tukapata tena bado the situation is still 50-50. Mm. As it starts by now, we cannot conclude that maybe we need now to do a transplant. As I has, okay, sorry, yesterday, the other day, niliwaambia kuwa we need now to do a surgery na tufanye transplant. But saizi bado tunajaribu kufuatilia, tukue sure about that kidney. Mm-hmm. So, tukue sure, mm-hmm. kama, is it true tunafaa tufanye transplant? Ama tunafaa tuihandle aje. Mm. So na have even been thinking about maybe if we can transfer the patient. Mm. Lakini ni vizuri mumekuja. So that we can share transfer to another hospital. To another hospital. Mm. Maybe tuone kama tutaweza kuwa maybe na a combined solution. Mm-hmm. Yeah. Lakini vizuri mumekuja. I've told you, I've examined you. I've told you everything about the patient. Mm-hmm. Na hivyo ndio venye mgonjwa wenu wako. Na bado ako bado under care of the doctors. Okay. What about the recovery? How is the patient today? Okay, the recovery. The recovery, vinyo mambia. Okay, he's recuperating well. At some time, ina deteriorate. Mm-hmm.
Yeah, unaona? Mm-hmm. Unapata ana recover hata like even today in the morning, eh? I've been with him. Kapata he looked somehow stable. Mm-hmm. Hata paka nikajua basi at least he's improving. Mm-hmm. But the day venye imekuja kisonga ikafika mahali nikona tena anaanza kudeteriorate. So but ako under care of the doctors. Mm-hmm. Yeah. So we are still handling the situation, okay, and monitoring it very closely, mm-hmm, and see how we'll get down the solution of this issue. Yeah. So ni kitu ambayo ugonjwa wake ni kama haipatikani. Okay, ugonjwa iko 50-50. Kama ikipotea. Yeah, inaonekana inatoka. But from the doctor's views, okay, it's a medical issue. It's a medical issue. Do you think this thing can be maybe a spiritual issue? Okay, from our side, mm-hmm, we cannot tell if it's a spirit. We believe in biology, by the way. This is a medical issue. Mm-hmm. Yeah, this is a medical issue. So we are trying now to handle it medically. Mm-hmm. Yeah, that's why unaona tunafanya hizi imaging zote. Tunapitia all this result. Ndio tujue tukue sure. Kama kweli kabisa, tunafaa tuhandle aje na tupate solution na treatment ya huyu mgonjwa. True. Mm. Because I'm wondering, kuna mambo imekuwa ikihappen, yes, ndio maana hata nimeweza kukuta na huyu. Mm-hmm. Because there is that we can call it differences between me and him. Mm. Because that power patient there is my bodyguard. Yeah. Now, huyu kuna pahali tulienda tukakolide hivi, kukaingia mambo na pesa. Na yeye akasema yeye ni mkamba, amelelewa Kiambu. Mm. So, ndivyo anasemanga huyu. Oh. Mimi nikasikia like amenipenda. Akakuja akamchukua kwa studio yangu. Si nilikwambia alikuwa kidnapped. Yeah. So venye alienda huko, hatuelewi what happened. Yeah. Lakini yeye tukimuuliza yeye anasema hiyo si issue tulifaa kupeleka hospitali. Hiyo ni issue ya yeye aitibu kama daktari. Mm-hmm. Sasa mimi ningetaka tu at least you question him. Mm. At least maybe we have some evidence is there. Mm. Akikueleza what was he meaning? Akituelezea kwamba those are the issues that he can deal with them, not you or okay, not the hospital. Okay, unajua hapa hospitali tunakuanga na protocols, eh? We have the protocols hapa kwa hospitali. Mm-hmm. Okay, who is he to the patient? This is just a stranger to the patient. Yeah. But a kidnapper. Yeah. Yeah. That's why he kidnapped the patient. Yeah, having even police here. Because si mtu mzuri. Mm. On that, na anajiita mganga. Okay. So mimi sielewi kama ni mganga. At that point maybe sasa inabidi tufanye introduction. I think we fail. Yes. So I think now we need, maybe I need now to know you people. Mm. Because now I see the police officer. I see who you mentioned about the mganga. It's called dollo. Okay, I'm Dr. Barasa. Na wale da dollo mutizo. Naitwa dollo mutizo. Mm. Dollo Matiso. The two of them, I know them. Yes, Master. Kubo. Kuja hapa ili ya mambo afanyike. Jana pale apone. Tujue itakuwa aje. Ikishindikana tumalizie mbele. So this is the police issue or? Yeah, it's a combination of a police issue and a muganga issue. Now we need to understand whether he is talking the truth. Yeah. Because wakati niliongea naye alisema hajatoa kidney. Because he was the first suspect. So yeye akatuambia yeye hajatoa kidney. Na kama tunataka kujua tumpatie pesa zake. So to date nikakuja na agreement ambayo niliweza kutafuta pesa. Ndio niweza kumletea. Wakati nimemletea pesa, nikamwambia lazima tukuje hospitali, aweze kutengeneza kitanda yangu, venye anasema kama ni a spiritual issue, niweze kumpatia pesa. Now, I'm here with him. Ndio nasema, nipo at least hata akueleze, ndio at least hata tujue kama ni uongo, juu hata nimekuwa confused wakati umeniambia, kuna venye mnaipata, mnaikosa. Sasa nikashindwa. Yeah. Who is like now? Kuna that discrepancies, hizo differences zinaonekana hivyo. Okay, Mr. Dollo. Yes. Naona sasa hapa, it's becoming a very big issue. It's now inakuja beyond the hospital issue. Maybe if I would like to hear from you, depende kusikia from your side. Aha.
I'm also interested to see. Yes. More about the kidney. Hiyo bodyguard yake anasema bodyguard yake. Sijui kama ni bodyguard yake ama ni mtoto yake alikuwa ameweka hapo. Mchangamke juu ya masaba. Je, kuja hapa juu. Just mimi mdomo yako ofisa. Usiniharakishe hapa. Angalia daktari. Angalia daktari mimi. Daktari asikizi na macho. Anasikia sauti yangu. Okay? Kama maneno utasikiza mbele. Sasa unaweza funga mdomo niongee ama mniweke ndani mwachie. Unataka ndani ya? Sia, sawa. Sinikwambia siongopi kuwekwa ndani mdili na ye. Yes, Mr. Ndolo. Ninataka kusikiza kwa mwasa. Pole sana. Hiyo. Let us not compliment issues. Huyu bodyguard huyu, anaitwa bodyguard na huyu senior Dave. Acha niseme hiyo mambo yote imepata sababu ya huyu. Ukakua kuna pesa anahitaji. To cut the story short. Na huyu ndiye alichangia hiyo pesa niende hasara yake. Sasa wakati nilikuja kwa hiyo studio yake, yes, nikaona nikibeba huyu ule hataweza kutafuta hiyo pesa anahitaji. Nikaona nibebe yule, niache huyu ndiye amshughulikie pe. Sasa badala ya kujua vile pesa atatafuta pesa, ameleta mzunguko mingi, wamenidanganya kunidanganya. Sasa mimi nikaona pale nimeweka yule anahitaji kukaa melindwa na wenye wanamlinda nalipa. So nikaona kukomesha hii hasara yote, nikamfanyia sasa yangu hiyo ya dunia hiyo imefanya kae huko ni kama amekuva, ni kama anataka kufuka, ni kama atakufa. Sasa vile wamezunguka walikanitafuta, nikawahakikishia kidogo tu naweza muinua kidogo tu, sitamalizia ndio walete balance. Lakini wakafikiria nimemaliza kila kitu. Juu aliona ameamuka na wakaongea na yeye na akaenda choo. Unaona? Lakini wakafikiria kunichezea. Lakini nikaacha nimewaambia usifikirie mtanichezea, na mimi siko nimemaliza kutengeneza yeye ndio kwanza walete pe. Sasa video amezunguka wanawasumbua huku, na nilikuwa nimemuonya nikamwambia usipeleke mtu hospitali ama wapi, hii kitu haiambatani na hospitali na nini. Naona? Akajifanya mjuaji, akapeleka wapi, akatupeleka wapi, sasa tena akakuletea. Alikuambia nilikuwa nimemuonya usipeleke mtu pali anitafutie pesa. Hata amemweka tu kwake kwa nyumba tu anitafutie pesa nikuje. Sasa video ametafuta pesa, sasa ndio ameanza kutafuta hawa vijana wa Hawaisi, wahii, kazi. Ongea, haya. Wanavaa hizi my uniform. Hawajui majina. Eleza daktari. Sasa, ameletwa, sasa wamechukua hawa ndio wakuje, wamake sure ati nikipewa pesa, nitamtibu. Ati huyu asinipee pesa, nikose kutibu yeye vile nimesema, niende nda. So, na mimi nikawahakikishia, pali nilimtoa mimi sasa wamkujia hospitali, wamrudisha hapo, nienda nifanye kazi yangu hapo nikiwa na pesa yangu mfuko, waone ameamuka anifungulie nie. Na wakitaka kunipeleka ndani sasa, hata kama atakuwa sawa, wanipeleke nikiwa na pesa yangu mfuko. That's all. Sasa ningekuomba usisumbuke tena na yeye. Hata kama sitabeba yeye, wakikubali ama wakubali, usizunguke na yeye. Hiyo kitu unasema ati ni kama unaiona, ni kama inapotea, ni kama inaenda. Mimi ni mkamba. Hata anaweza tafuta, hata roho uone hakuna. Okay. Ni science gani unatumia? Huyo sijali. Wewe unaweza nifundisha vile unachanganya mashindano hapa unadunga? Hiyo moto inaongea mbaya. So I would like to understand from you, which signs are you using? Huu sijali. Ya kumake sure kuwa kidney haiko. Huu sijali. Hiyo sinasikia unaita aje spiritual. Hiyo sijali. So in a simple word, you are Mimi ni daktari wa aina hiyo. Wewe ni master wa witchcraft. Hiyo macho yako, mimi ndio nilifanya unaona unakosa. Unaona unakosa. Si utafute ya huyu uone kama utaona zote mbili. Unamaanisha saizi unaweza amua na ufanye macho yangu isione.
huyu akinikosea nimfanyie vile nitafanya, utajaribu kutafuta hizo kidi. Ukimwangalia wewe macho yako inaona ni kama hakuna, ni kama iko, ni kama hakuna. Ni kitu umezoea. Sasa hata ni kitu umezoea. Unamaanisha huyu mgonjwa tukipata kidi ni tuweke transplant. Wewe nakwambia na hiyo kazi unafanya hapo ni kujisumbua. Huyo ni wangu. Huyo ni wangu mpaka nipewe pesa. Nikipewa pesa atakuja kukusalimia. Yeye akitembea hivi, umpe maji mwambie enda ukojoe, akonjoe, umpe tisho mwambie enda kinyesi, aende, umuulize maswali uone memory iko kila kitu. That's all. Sasa mzee wako ni pesa unataka. So unamaanisha usilivu kwa Mungu. Mimi usijali na hiyo mambo yote. Mimi kwani sisi tuliumbwa na nani? So tuliumbwa na nani? Sasa mliumbwa kuna Mungu kazi. Kuna mtu aliumbwa na shetani. So inamaanisha mliumbwa kwa kuuliza swali moja. Kuna what mutu. If I'm going to retain that patient here until when you're atoka nje akiwa sawa? Yaani sawa. Kisha mtransplant kila kitu kama continue mimi hata sijakataa kwenda ndani endelea. You can continue. Because the patient is recuperating. Continue. Bora nimekupatia tenyiko. Is that a threat? Unajua sasa hiyo, sasa unauliza sasa maswali ambayo hususa mimi nimekuja kuhakikisha nimeenda na yeye kama watakubali nitibu yeye. Sasa ndio tunatoa wangu hospitali akiwa sawa. Si ungemtibia hapa basi ndio hata daktari ya confirm ako sawa. Okay, sasa unajua hii ni kile kitu tuko naongelelea na huyu akasikia. Tusibishane tukikuja hapa tutambeba tukianza safari vile tuliongea niende na yeye hapo studio pale nilimtoa juu na mimi inafaa kufanyikia hapo. Patient wako tuna discharge akiwa sawa. Unaweza ni sawa, unaweza fuata akuwe bado kwa mikononi mwako, akikosa kuwa sawa gari iko wakurudishia hapo.